Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko hapa kwa kutambua kwamba kwa kushirikiana na vijana ambao ni wanavyama wa klabu za wapinga rushwa mashuleni, ambao taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa inafahamu kwamba vijana ni rasilimali muhimu na chimbuko la mabadiliko katika nchi yote duniani, lakini pia ndio viongozi wa kesho. Hivyo taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa tangu mwaka 2007 ilianza jukumu la kuweza kutafuta njia ya jinsi gani ya kulishirikisha kundi hili la vijana katika mapambano dhidi ya rushwa. Na tuliona kwamba mara nyingi vijana wanaanza kulelewa mashuleni, na hivyo serikali na taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa wakaona ni vizuri kulitumia kundi hili la vijana katika kuelimisha umma, lakini pia katika kuongeza uelewa wao ili uweze kushiriki vizuri katika mapambano dhidi ya rushwa. Ni lazima uwe na uelewa mpana na uwe na moyo wa uzalendo. Kwa hiyo tulianzisha klabu hizi kwa lengo la kutaka kuelewa na kuwalea vijana hawa katika maadili na mienendo miema. Ndio maana kuna klabu hizi za wapinga rushwa. Kwa hivyo katika kushirikiana na vilabu hivi vya wapinga rushwa, mwaka huu tulitembelewa na kijana mmoja ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya wapinga rushwa kutoka shule ya sekondari Kahororo, akatuuliza kwamba taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa ina mpango upi wa kushirikisha wana klabu katika mapambano dhidi ya rushwa, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Baada ya kupokea hoja hiyo kwa kushirikiana na walimu walezi wa vilabu hivyo, tuliona ni vizuri sasa kuwa organize vijana hawa ili waweze kutupatia hicho wanachokifahamu katika mapambano dhidi ya rushwa. Na kwa sababu wao wenyewe walisema wana ujumbe wa kuweza kuwafikishia wazazi wao, walezi wao na viongozi wa chama na serikali, tukaona basi ni vizuri tuandae bonanza hili la kuelimisha umma kupitia michezo. Kwa hiyo ndio maana leo hii tuko hapa, tupo kwa ajili ya kuwasikiliza vijana hawa ili waweze kutupatia ujumbe walionao, ujumbe mahususi wa mapambano dhidi ya rushwa katika mkoa wetu na katika nchi yetu kwa ujumla. Na hasa ujumbe wao utakuwa unalenga uchaguzi wa viongozi wa serikali za mtaa ambao tunatarajia kufanya tarehe 24 mwezi huu wa 11 mwaka 2019. Hivyo ndio maana leo hii tuko hapa. Pamoja na dhamira hiyo, lakini pia taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa kushirikiana na jeshi la polisi na wadau mbalimbali, tulizindua kampeni ya utatu katika kushirikiana katika kuondokana na tatizo la rushwa, hasa rushwa la barabarani. Kwa hiyo baada ya kampeni hiyo, tumeweza pia kuzindua app ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa au ya TAKUKURU. App hiyo anaweza kuitumia mtu yeyote popote pale alipo. Unapotakiwa kufanya ni kuchukua simu yako ya mkononi na kwenda katika duka la Google au Play Store. Ukibofya pale utaona inakuja e-governance TAKUKURU. Unatakiwa pia kubofya hapo. Ukibofya itafunguka app ya TAKUKURU. Unapakua, ukisha kupakua itakuwa kwenye simu yako. App hiyo inakupa uwezo wa kupiga picha, inakupa na maelekezo ya jinsi gani unaweza kuituma picha hiyo, na unaweza kuandika. Hata kama umeona kuna jambo lolote linatokea, unaweza kuandika ujumbe wako kwa kutumia app hiyo na kuisha kuituma. Kwa na kuituma itakwenda kwa taasisi ya kupambana na rushwa, na sisi tutaipokea na tutaifanyia kazi. Hivyo pia ndugu zangu, kwa wote tulokusanyika hapa, ni vizuri basi tuweze kuitumia application hiyo ambayo ni TAKUKURU app. Sambamba na hiyo, unaweza pia ukatumia simu yetu ya bure namba 113 kwa kupiga simu
au kutuma ujumbe mfupi wa maneno. Katika ujumbe mfupi wa maneno, unaandika nyota 113, nyota, unaandika ujumbe wako, ukimaliza, unaweka alama ya leli, unautuma. Ukiutuma ujumbe huo, utakwenda moja kwa moja makao makuu katika kitengo ambacho kinasimamia ukusanyaji wa taarifa hizo. Jambo la maana tu ni kuandika wewe uko wilaya gani na mkoa gani, na tukio hilo limetokea katika wilaya na mkoa gani, ili wao wakipata ujumbe huo waweze kuupeleka katika ofisi iliyo karibu kwa ajili ya kushughulikia. Kwa hiyo ndugu wa mkoa mgeni rasmi, mimi nilipewa tu kuzungumza kwa ufupi kwa nini leo tuko hapa, na actually kwa nini tuko hapo ni kama ambavyo nimetoa ufafanuzi. Asante sana na karibuni.